Yes. Mwanzia was shule ilikuwaje? Poa. Shule ilikuwa poa? Yes. Umekula nini lunch? Ugali na mboga. Mimi nilimaliza zote. Nilimaliza zote? Mhm. Umepewa homework leo? Eh. Na umefanya ama ndio unataka kufanya? Nitakwambia vile iko Mr. Kuficha nitakwambia vile iko Mr. Kuficha Mr. Kuficha atakwambia vile iko Mr. Kuficha atakwambia vile iko Karibu kwa dunia tuwe na uruma, kwa zumezaliwa boy lazimu utajituma. Mita make sure kivyovyote umaliza shule, baada hapo kuna kitu yote ya bure. Jitume, jisukume, hakuna kuwapa machozi weni dume. Kwa macho zatu lazimu kwe rungumu, ama utatembelewa kanjumu. Kila nomwe ni suspect wa kwanza, bila masolo atakufunga raka sana. Changamke nerubi shamba la mawe, kabisa kuna chote ya sare. Nitakwambia vile iko Mr. Kuficha nitakwambia vile iko Mr. Kuficha Mr. Kuficha atakwambia vile iko Mr. Kuficha atakwambia vile iko Karibu kwa dunia yetu ina huruma, kwanza umezaliwa dem lazima utajisukuma. Hawataki uende shule, hawataki ukuwe mjanja, wanataka uelewe haraka sana. Madhaki uko hapa pia kukuonyesha njia, we ni dem, we ni chance, ukipata welia. Wanaume ni wakora kupindukia, vumilia kuna moja mfitu tangukia. Tafuta pesa yako usitegemee masponsa, akishapata kitu anataka takutoka. Ingia kwa biashara mademo wako sana, stand out kwa watu milioni saba. Kazi ya mechanic inaweza iko nini, kazi ya pilot inaweza iko nini. Changamke dunia ni shamba la mawe, lima kabisa kuna kitu ya sare. Nitakwambia vile iko Mr. Kuficha nitakwambia vile iko Mr. Kuficha Mr. Kuficha atakwambia vile iko Mr. Kuficha atakwambia vile iko Dunia yetu noma sana usio shamba la mawe, hakuna kitu ya sare. Boy wangu haso kabisa, tota wangu tia bidi kwa maisha. Hivyo ndo vile iko Doreen, sasa umekumis? Cha kumis pia. Leo shule imekuwaje leo? Nikuwa poa. Umekula nini lunch? Ugali na mboga na meat. Sawa, si umekumis? Cha kumis. Haya basi, utapatia Abi ama mama? Abi. Patia Abi. Jana daddy. Aba. Abi sasa. Poa. Nimekumiss. Unacheza na kina Evans? Ah. Be a good girl. Ah.